Basi wangwana watala, tumekubaliana jameni, tutatembea pamoja. Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja, watu watala. Na si tumekubaliana hapa hawa watu wawache madharau, ama mnasemaje? Hawa majamaa wawache kiburi na wawache madharau. Ati mumesikia ati walienda kufanyia interview Kalonzo Musyoka? Nini mumesikia hiyo story? Ati mtu ya kitenda wili ameenda kumfanyisha ati Kalonzo Musyoka ati interview, ati anamuuliza ati jina yako ni nani? Yaani mimi nataka niwaulize watu wa Ukambani, wana kitenda wili ajajua jina ya Kalonzo all this time? Ati anamuuliza sijui kama amesoma, sijui ama kama hajasoma. Mumesikia hiyo story? Tunamwambia bwana kitendawili, hata kama ni madharau, my friend, umefikisha mahali mbali sana. Please, na mimi nataka nikuulize wewe mtu ya tala, kama mtu anaitwa Kalonzo Musyoka anaweza kuuliza maswali ati jina yako ni nani? Na wewe mtu ya tala, maswali gani watakuuliza? Si watakuuliza kama wewe ni Mkenya ama wewe ni refugee? Hawa watu wako na madharau ama hawana madharau? Tutawafurusha ama hatutawafurusha? Hiyo kiburi yao na madharau yao watakoma mwaka huu, ama mnasemaje watu wa Tala? Hebu nione wala anasema tukomeshe madharau na kiburi ya watu wachache. Basi huyu mungwana anaitwa, Alfred Mutua. Mnakubali aungane na sisi katika Kenya Kwanza? A join the winning team hiyo ya Kenya, ya Kenya Kwanza. Hebu nione wala anasema Mutua aingie Kenya Kwanza, atembee na sisi. Siavae kofia hii ya Kenya Kwanza kama hii yangu? Nimvalishe kofia Mutua? Huyu mungwana anatosha ama atoshi? Mnasema tutembee pamoja, tusiwe na ubaguzi, tuungane, tutembee pamoja. Asante sana, tunawapenda sana. Mwia hii amuadhime. Mungu wabariki sana na tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Mr. President.